pale niko na mzee wa kanisa hili hapa la Mogo. Mzee wa kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amina sana. Ndiyo mzee wa kanisa. Kwa majina mzee wangu naitwa nani? Mimi kwa majina naitwa Halverson Kinuma Lugwamambali. Ndiyo. Kwa kweli nimeona pale mbele somo ambalo limeendeshwa pale, kuna waumini ambao wamebatizwa, waumini wapya kabisa, ni jambo la heri. Na miongoni mwao ni kama huyu ambao umesimama naye, si ndio hivyo? Ndiyo. Unawasa vipi vijana ambao bado wako nje, bado wanaishikilia dunia, bado hawazishiki amri 10 za Mungu? Tunatamani kuweza kuwafikia vijana wote walioko katika makundi yote na magrupu yote yaliyoko mitaani. Ndiyo. Kwa sababu tamanio langu mimi kama mzee wa kanisa ni kulifanya kanisa liweze kuwafikia vijana wote walioko mtaani. Ndiyo. Ambao mpaka hivi leo bado wengine wako nahangaishwa na pombe, ulevi, wengine wameingia mpaka katika makundi mabaya kabisa ambayo hata familia zao zimefika hatua ambapo wamechoka katika vitendo wanavyofanya. Ndiyo. Na sisi kama kanisa tunatamani kuweza kuwafikia vijana kama hao ili hatimaye waweze kulifahamu kanisa la Mungu. Ndiyo. Na sio kulifahamu kanisa la Mungu, waweze kumfahamu Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye aliyewaumba na yeye ndiye anayewapatia uhai na ndiye anayewafanya waweze kuishi ili kwa neema ya Mungu wapase kuweza kulifahamu kanisa la Mungu. Mungu akubariki sana. Kwa kweli jambo lingine ambalo nitaka niulize hapa. Ndiyo. Maana kuna wengine wanakuambia watu ndio wanabatizwa wanakuja, lakini ukuta mwingine bado hajakulia kiroho. Mmejipanga vipi kuhusiana kuwalea hawa kondoo ambao wanapatikana kwa gharama kubwa ambazo ni michango na maombi mengi? Mmejipanga vipi mzee wa kanisa? Sisi kama kanisa lengo letu ni kuweza kuwalea vijana hawa. Ndiyo. Sababu pale wanapofika hatua ya kubatizwa wamekiri imani na wamekubali kuweza kujiunga na kanisa la Mungu ulimwenguni. Wanapojiunga katika kanisa la Sabato hawajiungi kwa mahali walipo tu, ni kanisa ambalo liko ulimwengu mzima, mahali popote wanapokwenda wao ni waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Nasi kama kanisa tunatamani kuweza kuwalea na kuwasaidia, kwa sababu hawa wanapojiunga na kanisa la Mungu ndio wainjilisti wakubwa tena ambao wanakwenda kuifanya kazi ya Mungu. Hawakomei kubatizwa tu, wanakomea kuweza kukomaa, kuimarishwa kiroho ili nao pia waweze kuifanya kazi ya Mungu na kuweza kuleta roho za vijana wenzao pia ndani ya kanisa, na wenyewe wapate kuweza kumtumikia Mungu na kumwabudu Mungu aliyewaumba na kuwaweka hai ili waweze kumwabudu katika roho na kweli. Amen. Jambo lingine mzee wa kanisa, nisikuchoshi, una majukumu mengine. Ni siri gani ambayo kwa kweli ni makanisa machache sana kwa umoja huu, umoja wa ulimwengu mzima wa Adventista Sabato na namna jinsi mlivyokuwa na umoja, ni siri hipi hiyo? Siri kubwa ya kanisa ni upendo. Upendo, mshikamano na kushirikiana kwa pamoja kama kanisa, kuanzia viongozi na waumini wake. Hicho ndicho kinachofanya malezi makubwa kuweza kulea wabatizwa ili hatimaye wakomae na kuimarika katika roho na kweli. Amen. Mungu akubariki sana mzee wa kanisa. Amina sana. Nikutakie ibada njema na majukumu mema. Amina sana, ubariki. Amina sana. Na kijana tuliye naye hapa ni kijana ambaye kwa kweli amejitoa kuweza kujiunga na kanisa hili la Waadventista Sabato. Ni matokeo ya mikutano iliyokuwa ikihubiriwa pale katika kanisa la Magomeni Event, ambapo kwa kweli kijana alimpokea Yesu Kristo akiwa katika shughuli zake za kibiashara, na kwa ushuhuda wake hajawahi kuwa muumini katika kanisa lolote ulimwenguni, na alipoona mikutano inaendelea alisimamisha biashara yake na hatimaye akahudhuria katika mikutano, na mwisho wa yote amejiunga kwa njia ya ubatizo, na ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu anaendelea kumuimarisha kijana huyu. Nasi kama kanisa tunaahidi kuendelea kuwa pamoja naye tukishirikiana katika malezi ya kumlea na kumuimarisha ili hatimaye ndio wainjilisti watakaoweza kuifanya kazi ya Mungu ili kazi ya Mungu ikamilike na Yesu aweze kutukuka. Amina sana mzee wa kanisa. Na labda kwa mtu ambaye anaweza kaja kaabudu hapa, anaweza kapita njia ipi hadi akaja kafika hapa kuabudu katika kanisa hili la Waadventista Sabato Mogo? Asante sana. Kwa wale ambao wanatokea barabara ya Gongo la Mboto, wanapofika pale njia panda Segerea, basi wanaweza kashuka wakavuka daraja ambalo linavuka juu ya reli ambalo ni flyover, na wakifika pale njia panda Segerea wanateremka na barabara ya vumbi wakielekea upande wa Karakata, watafika eneo moja ambapo kuna uwanja unaitwa Gonga. Wakiuliza hapo basi wamefika, ni jirani kabisa na kanisa letu. Na wale wanaotoka airport pia
wakitokea mjini Mbagala, Mwenge na kwingineko, wakifika uwanja wa ndege ambapo ni maarufu kama airport, basi wanashuka pale, wanavuka barabara, wanapita pia katika barabara ambayo ni daraja letu flyover, watashuka mpaka eneo ambapo kuna hoteli moja ya FQ, watapandisha na barabara ya vumbi, na hapo tena watafika eneo la Gonga. Basi wakiuliza hapo kanisa la Sabato wamefika, na vinginevyo bodaboda wote walioko pale airport eneo la FQ wanafahamu kanisa la Wasabato lilipo. Wakiuliza kanisa la Gogozembe basi wamefika, kwa sababu eneo tulilopo ni maarufu kama Gogozembe. Amina sana. Mungu akubariki sana mzee wa kanisa, nikutakie ibada njema na majukumu mema. Amina sana. Amina, asante. Amen.